Mambo. Kwa mzima kwema. Kwema zako. Salama. Unaelekea wapi huko? Naelekea Gengeni. Hivi huko unakaa wapi? Huko nakaa pale. Pale mbele. Ukipita nyumba hii ya nyuma. Nyumba ya nyuma. Eh. Kama kuna nyumba nyingine kule. Hivi kule nyuma hujatembea tu. Nyuma makaburini kule. Eh. Sasa mimi bwana kuona hapa kweli kabisa. Nikwambie kweli. Ni mwanzako moyo umefanya tu. Kweli? Kabisa. Serious kabisa. Niko serious. Yaani nimekupenda kifupi. Yaani soki asante kwamba nimekupenda namna gani kama kaka na dada. Nataka ninywe maji. Siku nyingine leo si ndo kwanza tu tumeonana. Ah, unajua siku wanasemaga wenyewe wahenga kwamba kiwezekanacho leo kifanyike leo. Ukisubiri kesho kitaota uvundo. Inawezekana kesho mimi. Mimi ni mtoto wa kike, lazima nianze kufikiria. Mambo usiete mengi hapo. Yaani mambo hayatakii yawe mengi. Kwa sababu mimi na tushakutana, au sio? Mimi na shida zangu, wewe kama una shida au hauna, lakini sijui. Mimi bana hapa na kashilingi shilingi fulani hivi. Eh? Tukatumie hako leo. Mimi sihitaji pesa. Hiyo ndo ambayo nimefanya mimi nisimame hapa. Sasa mambo yasiwe mengi. Mimi mwenzako leo hii muda huu unapokuambia. Mambo yasiwe mengi yana nataka. Nenda wapi? Kwani mfikiri mambo yanakuwaga mengi sana? Huko sipolini. Hautaelewa. Nishamaanisha tu mambo ni kwa sababu niko lini? Mambo yanamalizikia huku. Mimi nikienda town kule yameisha naona ndo nyumbani. Siwenda gengeni. Ndiyo. Basi tumalizane alafu uende gengeni. Sawa, kwa kuwa nimekupenda. Fanya unachojisikia. Kwa hiyo umenipenda? Eh. Woo! Dodo. Kwenye mwarubaini. Sasa. Twende hivi. Au? Mambo ya sio mengi sana. Sasa unavunja. Nitavua endelea tu. Na. Waje hapa. Well, that's how you need.